Yesu asifiwe, wapendwa katika Bwana. Nipende kuwakaribisha katika tafakari ya neno la Mungu asubuhi ya leo na maombi, ikiwa leo ni tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka wa Bwana 2023, siku ya Alhamisi. Mnenaji wako ni mimi mwinjilisti Shedrack Matias, mwinjilisti wa Senti Urbano Kanisa Kuu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya asubuhi hii inayopendeza machoni pako. Asante Yesu kwa kuwa umetupa kibali kuamka asubuhi salama. Tunajua wapo wengi ambao walitamani kuamka asubuhi ya leo, lakini wengine kutokana sababu mbalimbali umewapenda sana Mungu, umewatoa katika dunia hii. Lakini sisi umetupa neema yako kuamka asubuhi salama na kuisikiliza tafakari hii. Si kana kwamba ni wema wala tunafaa sana, bali ni kwa neema yako tuna mapenzi yako. Wapo wengine wameamka ni wagonjwa hawawezi, ambao nao walitamani kuisikiliza tafakari hii, lakini bado wako vitandani. Sisi Mungu umetupa neema hii. Tunasema asante kwa ajili ya fadhili zako. Majira na masaa haya tunapokwenda kuisikiliza tafakari hii, tunaomba Roho wako Mtakatifu akatuongoze, akatufundishe, akawe pamoja nafsi tangu sasa na hata milele. Amen. Wapendwa katika Bwana, leo ninatamani tuangalie ama tutafakari neno la Mungu ambalo linatoka katika kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo, sura ya 22, ile aya ya kwanza na ya pili. Kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo, sura ya 22, kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya pili. Neno la Mungu linasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia, "Ee Ibrahim," naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja wapo nitakao kuambia." Kichwa cha tafakari ya leo kinasema, maisha ya kujitoa mbele za Mungu. Maisha ya kujitoa mbele za Mungu. Sura hii inatuonyesha habari za Ibrahim, namna anavyojitoa mbele za Mungu. Na kabla ya yote tunajua ya kwamba Ibrahimu ni mtu ambaye alipendwa na Mungu sana, na anatoka katika familia ambayo baba yake aliyekuwa anaitwa Mzee Tera alikuwa ni mtu anaabudu miungu ya kuchonga, anachonga miungu anaiabudu, ndio ilikuwa maisha yake. Lakini katikati ya maisha ya baba yake, katikati ya maisha ya kuabudu miungu wanaoichonga kwa mikono yao, Mungu anamtengua Ibrahimu, anamtenga Ibrahimu na kumuona anafaa ili amtengeneze kuwa mtumishi wake, amtengeneze kuwa sehemu ya kuliinua jina lake. Sasa katika maisha yote ya Ibrahimu alifanikiwa kumuoa mwanamke mmoja anaitwa Sara. Lakini katika maisha yao yote, Ibrahimu na mke wake Sara, katika maisha yao muda mwingi hawakuweza kupata mtoto. Na hilo ilikuwa ni tatizo katikati ya maisha yao, ilikuwa ni changamoto, ilikuwa ni mzigo katikati yao. Lakini ilifika wakati wamekata tamaa kwamba hawawezi tena wakapata mtoto, kwa sababu kwanza umri wa Ibrahimu alikuwa ni mzee sana, na Sara naye alikuwa ni mzee sana. Kwa maisha ya kupata mtoto kwao, matumaini hayo yalipotea kabisa. Lakini siku moja tunaposoma habari za Ibrahimu, tunaambiwa siku moja kulitokea malaika ambao walikuwa wanapita tu kwenda katika
mji wa Sodoma na Gomora kwa ajili ya kuteketeza huo mji. Lakini kwa sababu Ibrahimu aliwakaribisha wale malaika, alipowakaribisha akawakarimu kwa chakula, na ndipo baadaye wakampa habari hiyo njema ya kwamba Sara mkeo atapokea ama atapata mimba naye atazaa mtoto mwanamume. Ilikuwa ni habari kwao ambayo ni ya kushangaza. Kwa sababu gani? Kwanza umri ulishaenda, inakuwaje Sara umri ambaye katika sehemu ya kuzaa ameshapita Sara, inawezekanaje akapokea mtoto ama akapata mimba? Ilikuwa ni jambo tata sana katikati ya akili zao. Lakini maisha ya Ibrahimu yalikuwa yanadumu sana katika imani. Na ndio maana leo tunamuita Ibrahimu ni baba wa imani. Kwa sababu gani? Maisha yake yalikuwa yanadumu mbele za Mungu kwa sababu ya imani. Sasa walipofanikiwa kupata mtoto, katika wakati wa uzee kabisa, wakafanikiwa kupata mtoto, mtoto akakua vizuri, amekua vizuri, lakini katika ukuaji Ibrahimu analisikia neno la Mungu kwamba Ibrahimu, huyo mtoto wako wa pekee Isaka, ninaomba mimi unitolee sadaka. Tena si sadaka kwa kwamba mpeleke madhabahuni pake ama hekaruni ili amtumikie Mungu kama tulivyoona kwa Samueli, hapana, bali anaambiwa amtoe sadaka ya kuteketezwa. Maana yake ni nini? Amchinje na kumchoma katika moto. Katika mazingira ya kibinadamu, hali anayokutana nayo ama ujumbe anaopokea Ibrahimu ni ujumbe uliokuwa mzito katikati ya maisha ya kawaida. Hata katika mazingira ya kibinadamu, wewe na mimi unapoambiwa umtoe mtoto wako ambaye umemzaa yamkini katika tabu, umempata katika mazingira magumu, hujatarajia yamkini kumpata, ndiye unayetegemea kusaidie, unapoambiwa umtoe sadaka ya kuteketezwa mbele za Mungu, lazima katika hali ya kibinadamu uumie. Lazima uumie kwa sababu kwanza inawezekana unamtegemea huyo, lakini hapo ndipo Mungu anakugusa na kukuambia hebu kamtoe sadaka. Katika mazingira ya kawaida, Ibrahimu naye kibinadamu aliumia. Lakini kwa sababu alikuwa na imani ya kimungu ndani yake, moyoni mwake akasema ya kwamba mimi nitaenda kumtoa sadaka. Na ndio maana unapoendelea mbele, Ibrahimu anamchukua Isaka mtoto wake, anachukua na wajakazi, wanaenda kama Mungu alivyomwambia katika mlima ule aliwaambiwa aende akamtoe sadaka. Na alipofika mahali pale akamchukua mtoto wake Isaka. Alipomchukua mtoto wake Isaka, wakachukua kuni na moto. Unapoendelea huku mbele, maandiko yatakuonyesha hivyo, anachukua kuni na moto, wanaenda paka mahali pale ambapo Mungu amemwelekeza. Sasa ikafika wakati Isaka anamuuliza Ibrahim baba yake ya kwamba, baba, tunaona ya kwamba kuni tunazo, moto tunao, je, mwana kondoo wa kutoa sadaka yuko wapi? Jibu analomjibu Ibrahimu, anamwambia Isaka ya kwamba Mungu atatupa mwana kondoo wa kumtoa sadaka. Lakini baadaye Isaka anaona kwamba anakamatwa yeye, anawekwa katika madhabahu iliyotengenezwa, lakini baadaye baba yake anachomoa kisu akitaka amchinje. Ilikuwa ni hali ngumu sana. Ilikuwa ni jambo la kushangaza hata kwa Isaka kwamba inakuwaje baba yangu mimi ambaye ananipenda leo hii anataka kunifanyia jambo kama hili. Lakini katika hali ile Mungu anaitazama imani ya Ibrahimu, anaona ya kwamba ni imani ya kipekee sana, na kumwambia Ibrahimu, muache mtoto wako Isaka, lakini tazama pembeni yuko mwana kondoo ambaye amenaswa kwenye miiba na mapembe zake, hebu mchukue huyo ili umtoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika habari ya maisha ya kujitoa kwa Mungu, tunajifunza nini juu ya Ibrahimu katika jambo hili? Kwanza, Ibrahimu alikuwa na roho ya utayari ndani yake. Alikuwa na roho ya utayari ndani yake. Watumishi wa Mungu, namna Ibrahimu anavyomchukua mtoto wake ambaye alikuwa anamtegemea
mtoto wake wa kipekee kabisa anaitwa Isaka, aliyempata nyakati za uzee, alafu anachukua hatua ya kwenda kumtoa sadaka. Namna tu ya kwanza kupiga hatua, kuandaa mazingira na kwenda naye katika madhabahu au katika mlima aliyoambiwa akamtoe sadaka, ni utayari wa Ibrahimu uliokuwa ndani yake. Asingekuwa na utayari, hakika nakwambia asingethubutu kumchukua Isaka ama kumpa taarifa ya kwamba twende mlima ule tukatoe sadaka. Kwa sababu gani? Kwanza kabisa angekuwa na maumivu ndani yake. Kibinadamu angesema, Mungu, wewe umenipa huyu mtoto, kama umenipa alafu unaniambia habari za kwenda kumtoa sadaka, si bora usingenipa kabisa. Lakini alikuwa na utayari ndani yake. Katika maisha ya kujitoa kwa Mungu, jambo la kwanza, lazima uwe na utayari ndani ya moyo wako. Na ndio maana unakuta wapo wengi wanachaguliwa katika kanisa, wanapewa nafasi za kuwa viongozi katika kanisa, lakini wanakataa. Kwa sababu gani wanakataa? Utayari haupo ndani yao. Kama utayari ungekuwa ndani yao, wasingeweza kukataa. Na wote uliowaona wamekuwa viongozi wa kanisa, maana yake ni nini? Walikuwa na utayari ndani ya maisha yao. Na utayari watopelekewa na nini? Kwamba ninachaguliwa kuwa kiongozi, najua si mimi tu si wanadamu walionichagua, bali Mungu ameniona nafaa. Na kama ameniona nafaa, namna ya kuliongoza kanisa la Mungu ni sadaka tosha katikati ya maisha yangu. Kwa hiyo lazima uwe na utayari. Wengi wanakataa na hata uongozi kanisani kwa sababu hawana utayari ndani ya maisha yao. Wengi wanakataa huduma ya Mungu kwa sababu gani? Hawana utayari ndani ya maisha yao. Na jambo lolote la kujitoa mbele za Mungu lazima lianze na utayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata katika maisha ya kawaida tunaona wako watu ambao wanapitia changamoto, shida mbalimbali, mfumo wa maisha unatofautiana. Kuna wengine wana viwango vya juu vya maisha katika maendeleo, wengine vya chini. Na ndio maana kuna mwimbaji mmoja anasema ya kwamba unaloliona jepesi kwako kwa mwingine ni gumu, na unaloliona kwako wewe ni gumu kwa mwingine ni jepesi. Kwa hiyo kuna watu ambao wanapita katika mazingira magumu, maisha yao ni ya changamoto, wapo wagonjwa, wapo yatima ambao wameachwa katika shida na changamoto na maisha yaliyo magumu sana. Lakini kwa nini? Wewe una vitu vilivyo vingi sana maishani mwako, maendeleo ya maisha ni mazuri, lakini unashindwa kuwasaidia wale wenye shida, kwa sababu utayari wa kuwasaidia ama kujitoa kwa ajili ya hao wenye shida haupo ndani yako. Mtumishi wa Mungu unayenisikiliza asubuhi ya leo, maisha ya kujitoa mbele za Mungu yanaanza na utayari. Unapokuwa na roho ya utayari ndani yako, ndipo itakupa msukumo wa kufanya jambo ambalo Mungu anatamani ulifanye. Unapokuwa na utayari ndani yako, ndipo utakupa msukumo wa kuwasaidia watu wenye mahitaji mbalimbali katikati ya jamii inayokuzunguka. Unapokuwa na utayari ndani yako, ndipo utakusukuma kufanya kazi ya Mungu ndani ya kanisa ipasavyo, kwa sababu una utayari ndani yako. Na hiyo ndiyo inayomfanya Ibrahimu kuwa na utayari wa kupiga hatua kwenda kumtoa mtoto wake Isaka. Lakini jambo la pili tunaloona kwa Ibrahimu, tunaona ya kwamba anaiona thamani ya Mungu wala si thamani ya mtoto wake. Anaiona thamani ya Mungu wala si thamani ya mtoto wake. Kwa nini anaiona thamani ya Mungu? Ibrahimu angemwangalia Isaka kama mtoto wake, asingethubutu kwenda kumtoa sadaka, kutaka kwenda kumtoa sadaka. Lakini aliona thamani ya Mungu, akaona ya kwamba huyu mtoto kwanza amempata nyakati za uzee, kwanza halijatarajia kabisa, lakini aliyempa ni Mungu. Sasa kama Mungu ndiye aliyempa, basi na Mungu ndiye aliyemtaka, acha tu nimpe ama nikafanye lile ambalo Mungu ametaka mimi nifanye. Thamani ya Mungu tunaiona kwa namna gani? Unajua, wapo watu ambao wanaona thamani ya vile walivyonavyo, lakini haoni thamani
ya yule aliyewapa. Mtu anaweza kutaka kwenda kutoa sadaka kanisani, akaishika laki moja kama laki moja, akaitazama thamani ya laki moja, lakini atazami thamani ya yule aliyempa ambaye ni Mungu peke yake. Na ndio maana unaweza mtu akaja kanisani akapanga leo natoa laki moja, lakini akaanza kufikiria hivi laki moja, uwingi wa laki moja ama thamani ya laki moja alionayo, anaanza kukumbuka shida na changamoto alizonazo, hivi hii laki moja yote niipeleke kanisani, anashindwa kutambua thamani ya ile aliyompa, yule aliyempa ni nani. Na hapo ndipo Wakristo wengi ama kanisa linashindwa ama linaferi katika nafasi hiyo, kwamba wengi Wakristo wengi tunaona thamani ama ufahari wa vitu tulivyo navyo, lakini hatuoni fahari ya yule aliyetupa ambaye ni Mungu. Isaka angeona thamani ya mtoto wake asingethubutu kumtoa sadaka. Watumishi wa Mungu, vitu vyote tulivyo navyo Mungu ndiye ametupa. Na kama yeye ndio ametupa, hebu tuone thamani ya kujitoa kwa ajili ya Mungu. Unapotoa sadaka yako ama maisha yako mbele za Mungu, jua ya kwamba hutoi kwa sababu unavyo tu, hutoi kwa sababu hauna, lakini unatoa kwa sababu yuko Mungu amekwambia utoe. Usitoe kwa sababu ya mkini wewe una vitu sana, ama unatoa tu kwa sababu ni ukawaida wa kutoa, lakini toa kwa sababu gani? Yuko Mungu unayemtolea. Na usiangalie thamani unachokitoa kwamba mimi sasa nimetoa kitu kikubwa. Nimetoa kitu kikubwa. Hapana. Tambua ya kwamba kitu kikubwa ama kidogo unachokitoa unatoa kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini kuna maisha ya kujitoa mbele za Mungu? Je, Ibrahimu alipotaka kujaribu kumtoa Isaka, ni kitu gani kilitokea katikati ya maisha yake? Kwanza tunaona ya kwamba Ibrahimu alibarikiwa na Mungu. Ibrahimu alibarikiwa na Mungu. Unaposoma ile sura ya 22 aya ya 16 na 17, neno la Mungu linasema Mungu akasikia sauti ya kijana. 22 16 na 17. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili wala hukunizuilia mwanao mwana wako wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za angani na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Tunaona namna sasa Ibrahimu alivyothubutu kutaka kumtoa mtoto wake wa pekee. Mungu, malaika wa Mungu anamjia na kumwambia kwamba nimeapa kwa nafsi yangu, kwa sababu hukunizuilia mtoto wako wa pekee uliyempenda, katika kubariki nitakubariki, na uzao wako nitauongeza kama mchanga wa pwani. Lakini anasema ya kwamba na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Maneno haya malaika wa Mungu anamwambia Ibrahimu pale tu alipothubutu kutaka kumtoa Isaka. Wapendwa katika Bwana, unaweza ukawa umetoa sadaka maeneo mbalimbali. Ukawa umetoa sadaka siku tangu nazaliwa, tangu umekuwa, ama tangu umejua namna ya utoaji wa sadaka kuendelea kutoa sadaka, lakini usione matokeo yoyote. Lakini siku moja ya tofauti ukatoa sadaka ya kipekee ambayo inamgusa Mungu, ukaona matokeo ya tofauti katika haja za maisha yako. Kwa nini nasema hivyo? Si kana kwamba Ibrahimu hajawahi kutoa sadaka. Maisha yake yote tangu aanze kumjua Mungu au tangu achaguliwe, si kana kwamba hajawahi kutoa sadaka. Aliwahi kutoa sadaka. Lakini ile sadaka ya kutaka kuthubutu kumtoa Isaka, ndipo Mungu anafungua na kusema kwamba sasa katika kubariki nitakubariki, nitaongeza uzao wako. Kwa sababu gani anasema maneno yale? Ile sadaka ambayo Ibrahim alitamani kuthubutu kuitoa ilimgusa Mungu. Na issue si kumgusa Mungu tu, lakini moyo wake utayari.
ule moyo wa utayari aliyokuwa nao Ibrahimu ulimgusa Mungu. Na kwa sababu ulimgusa Mungu, Mungu akaona hapa kuna lolote tena ni kumbariki Isaka. Wapendwa katika Bwana, sadaka unazozitoa kwa moyo, sadaka unayotoa kwa thamani ya Mungu inapelekea wewe kubarikiwa. Inawezekana umetoa sadaka nyingi sana, lakini je, ni kweli zote ulitoa kwa moyo au wakati mwingine ulitoa kwa kusukumwa tu kwa sababu ya kutimiza jambo fulani? Lakini moyo wako ukiwa na utayari na kuiona thamani ya Mungu, Mungu atakubariki. Lakini unaposoma Mwanzo 22:12, kuna maneno pale tunayoona anasema kwamba akasema, usimnyoshee kijana mkono wako wala usimtendee neno. Kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo huku nizuilia mwanao mwana wako wa pekee. Haya maneno pia Mungu anamwambia Ibrahim kwamba kwa sababu umethubutu kutaka kumtoa Isaka, sasa ninajua ya kwamba unamcha Mungu. Sika na kwamba maisha ya Ibrahim alikuwa hayamchi Mungu, sika na kwamba alikuwa mpendezi Mungu, lakini kwa nini alipomtoa Isaka ndipo Mungu anamwambia sasa ninajua, alipotaka kumtoa Isaka ndipo akasema sasa ninajua ya kwamba unamcha Mungu? Kwa sababu moyo wa utayari wa Isaka au wa Ibrahimu uliweza kumgusa Mungu. Wapendwa katika Bwana, maisha ya Mkristo ni maisha ya kujitoa siku zote. Maisha yangu na maisha yako ni maisha ya kujitoa siku zote. Hujui namna unavyojitoa kwa Mungu, Mungu atakuja kuipokea sadaka yako kwa namna gani. Wako watu ambao wanatamani kuona ya kwamba wanapokea sadaka zetu si ndani ya kanisa tu, bali hata nje ya kanisa. Namna unavyojitoa maisha yako wewe kama Mkristo, Mungu ipo siku atakukumbuka. Mungu ipo siku ataona thamani ya sadaka unayotoa. Ipo siku Mungu atakukumbuka na kuona thamani ya utayari wako unaojitoa kwa ajili ya jamii nzima. Unapojitoa kwa ajili ya kuwasaidia yatima, unapojitoa kwa ajili ya kuwasaidia wenye shida mbalimbali, unapojitoa kwa ajili ya kuwasaidia wajane na wagane wasiojiweza, unapojitoa kwa ajili ya kanisa la Mungu, sikia nikwambie ya kwamba hutoi kwa ajili yao, bali unatoa kwa ajili ya Mungu. Sadaka unayotoa si kwa ajili ya hao tu unaowapa, lakini ni kwa ajili ya Mungu. Na unaposoma Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 25, Mathayo Mtakatifu sura ya 25 ile aya 35, kuna maneno yanasemwa pale, kuna maneno yanatamkwa pale, anasema, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Haya ni maneno ambayo Yesu anayatamka kwa habari ya tabaka mbili, waliokuwa wanasaidia watu wenye mahitaji na wasiokuwa, na waliokuwa hawasaidii watu wenye mahitaji. Lakini baadaye tunakutana katika ufalme wa Mungu. Maandiko yanatuambia kwamba kuna kundi la kondoo na kuna kundi la mbuzi. Kundi la kondoo wamekaa kuumeni mkononi mwa Yesu, na kundi la mbuzi wamekaa kushoto mkononi mwa Yesu. Lakini baadaye Yesu anasema wale waliokaa kuumeni ambao ndio kondoo, anasema njoni kwangu mfurahi na mimi katika ufalme wa Mungu, kwa sababu nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa uchi mkanivisha. Baadaye wakamuuliza kwamba ni lini sisi ulikuwa uchi tukakuvisha? Ni lini wewe Yesu ulikuwa na njaa tukakulisha? Ni lini wewe Yesu ulikuwa na kiu tukakunywesha? Akasema kama mlivyowatendea miongoni mwa wadogo hao, ndivyo mlivyonitendea na mimi pia. Mkristo unayenisikiliza asubuhi ya leo, jaribu kuyatoa maisha yako kwa Mungu kwa kuwasaidia watu wenye mahitaji mbalimbali. Jaribu kujitoa maisha yako kwa Mungu kwa kulisaidia kanisa la Mungu. Kwa sababu unapofanya kwa ajili ya hao, hufanyi kwa ajili ya hao tu, bali Mungu naye anayepokea sadaka yako, bali Mungu naye anakutakabari, bali Mungu naye anajua kwamba kweli hakika unamcha Mungu.
bali Mungu naye anajua ya kwamba hakika wewe ni mwana wake. Maisha yako jitoe kwa ajili ya Mungu. Maisha yako jitoe kwa ajili ya kuona thamani yako na thamani ya Mungu. Mungu naye hawezi akakuacha. Mungu naye atakukumbuka kwa ajili ya sadaka yako. Tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, utaona habari za Corneli, aliye mtu wa Mungu, aliyejitoa maisha yake kwa ajili ya kuwasaidia maskini na kanisa la Mungu, huku akiendelea kuomba. Lakini baadaye tunaambiwa ya kwamba anaona katika maono ya kwamba, Corneli, maombi yako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu. Sadaka alizokuwa anazitoa Corneli ni kwa ajili ya watu wenye mahitaji mbalimbali. Lakini kumbe alivyokuwa anajitoa, kuna hazina aliyokuwa anajiwekea, na maombi yake alikuwa anayapeleka mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu hakuyatazama maombi tu, bali na sadaka aliyokuwa anaitoa Corneli. Asubuhi ya leo, maombi yako na sadaka zako zipate kibali mbele za Mungu. Maombi yako na sadaka zako zipate kibali mbele za Mungu, na Mungu akakukumbuke katika maombi unayoyaomba na namna unavyojitoa mbele za Mungu. Na Mungu akabariki maisha yako, akabariki uzao wako, akabariki sehemu ya biashara zako, akabariki vyanzo vyako vya uchumi, kwa sababu unamcha Mungu na unamtolea Mungu sawa sana mapenzi yako, sawa sana mapenzi yake. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante. Asante kwa ajili ya neno hili la asubuhi. Asante kwa ajili ya tafakari hii Bwana. Hasa tulipoyaona maisha ya Ibrahimu, namna alipothubutu kutaka kumtoa Isaka mtoto wake wa pekee, tukajifunza kitu ya kwamba alikuwa na utayari, tukajifunza kitu ya kwamba aliona thamani yako Bwana. Nasi Mungu umetupa vitu vingi maishani mwetu. Nasi Mungu tunaishi na jamii ambayo ina changamoto mbalimbali, uwezo wa kiuchumi unatofautiana. Umetupa uchumi wa juu kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Umetupa maisha ya kujitoa kwa ajili ya wengine. Baba wa mbinguni, tunakuomba na kusihi, achilia roho ya utayari ndani yetu. Achilia roho ya utayari ndani yetu ambayo itatupa msukumo wa kuwasaidia watu wenye shida mbalimbali. Unatupa msukumo wa kuona utayari kulisaidia kanisa. Unatupa msukumo wa kuona utayari wa kulisaidia taifa. Baba wa mbinguni, usituache, bali sadaka zetu na maombi yetu tunayoleta mbele zako yapate kibali machoni pako. Na we Mungu, kakumbuke maombi yetu kupitia sadaka tunazozitoa sawa sana mapenzi yako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.